Ngumbau Situ. Musiasa ni kwati ya kana wati ndane saa. Na indi neno dho chandini wa kilungu changu Ngumbau Situ. Kilungu lai kukia kila wakweli masaa tasu. Na indi mudhina ni wamu ndindini wa ndambu ka Situ. Ntu kwete ye Ngumbau imwe kuma kauntini ya masaku. Ula wivitu ikuwa tamoko andu alame na inengo. Na wivitu e umwe kati wasili mama kwani alasio. Na wivitu e mutongoi. Na indi musiasa ndia udho chetuka vikie kutambani imwe. Nduina kitumi icha kwe makusiasa kilungu changu Ngumbau Situ. Mudhina ni wamu ndi kila wateonye Veronica Siombua. Ndikuya notu kwa tindini wa Facebook ta Mutongoi TV, YouTube Mutongoi TV official na Instagram Mutongoi underscore TV. Ingine watu umeotumani mkuvio kwa namba ya ili itatu uke nda imu itano. Ndi kwa tendini wa ukewa wake na ndini wa muendo wake wa kutuika Ngumbau unu kuvikia na kusoma kindu. Nikuidhu wa Ngumbau usio ndese edhi wana chalo na sila vikia na kuvia kusieta ndini wa kilunguki cha Ngumbau Situ. Mwani yutu kilivu ndini wa kilungu cha Ngumbau Situ. Ni asandi mwedu kesia na ni asandi Mutongoi TV ndwa kuondokea ofisini kwa umundi kukaongethia kukomandu tuendee nyindita wa Joel Kyatha wa Mbaluka kana wakili Kyatha Mbaluka kuma ilembetani ya ukamba ya Kidhioko Masinga sub county Machakos county ni mwanasheria kana ndukumana na meo wa ilobi Masaku Kitui Mwingi Thika na Nakuru kula kwa ofisi makwa Uvisi wako wetu Mbaluka and Company Advocates. Nethe ito ya niyo wa kuthukumana kana kukwata angana miao. Kwa miaka ikumi na matuku ni asu. Nethe ito jikomana na antibulana na andu mena madhina kipadhuka niyo. Tuambie madhina ma andu kuthino ni polisi. Andu menda utani siya. Siana siotu sienda utumi wanae sienda utedio. Andu mena adhina uveno itheka. Wengi sienda kuatia mbeza siyo sendia na andu menda kosa mkobo wengi ni menda wakili ama sawebisie thibitisho kada security tumita perfection of securities na hindi wethi ya ilona hindi ya skuru na amina bingo wabisi wakwa nina hindi we naandika mawakili wabisi ni wakwa tuwetha na department siya kwa ando ya kilamu bea wa kemeo na nye nitha niungamie galila ya perfection of securities na commercial transactions ofisini wakwa indi nina mawakili wangi matonda kutethesia mundu ena thina maundu ne langi on the market meo na ne katika line usua commercial transactions na usome hiyo mnumba kana usa masters ya financial management ko nithirindiando transactions sia bengi mbingi Kenya bengi ikwenda kukoza loan kuma central bank kana bengi ikwenda kuwa nende sianza let's talk on amalgamation and takeovers transactions worth billions of shillings utuyando mbeza sia kumanza sindike Kenya sio kile economy ya Kenya na maundo wangi maingi mekusu mitlatla ya kukua nyambeza sia kumanza sio kwa Kenya ili katika projects ila bengi sio nenga andu loan makeke makamaka execute transactions kana tender sia serikali sia kwa waki wa malelu itu sia sema dhangu moto kama verify tuka clean their titles na tu charge kwa bengi nikaenda bengi tudhamana nga mbesa malelu maitu makwe andu asuma kwa tabina waki mbesa kuna biasa losu wa waki wa lelu waki wa silanga nikaenda meza kuiba bengi ila meibwa ni serikali kana ni county governments kwa wakili niweza itethesia mono katika maendeleo mandi maendeleo maisio na kuhakikisha kana andu malama ilo kumawea suma ina kosa mbesa ni wa maonenga ni alternative ya manda mbesa kuisla perfection of security kana kunenga ni title wasiona kuzingaranti ine mbesa madhukume meisa kuwebetina asanti na hindi Joel Kyatha ni si kana vauu vikete juu mundi nduna vika na suwa mwe nduna si aweyo ni mwaitu na uka mina mideneli na uka vikia kwethi wa uu mwakati wa asilima Makoani alama seo na matona kwekika ngina ni wengi nando mwiana waku wethi ito wili ata kumela wasiwe chalo chaku chaku ya na kuvika valau vikete kwethi wa utona kwethi wa na law firm ya No, netwa mwethu kisha through a brief history ya maisha makwa. Na siyawe utoine wa Musingi. Musingi Kidhioko location. Mwaka wa ngili umwe maana Monza. Mwaka wa ngili umwe maana Kenda na miongo Monza na Thandatu.
na yetuwa school ya Mumbuni High School. Ngati kundi anake soma cha secondary. Na vetie Mumbuni na yetuwa ngeke miao. Ona kaune ndake kweka medicine lakini na kwata a biology na chemistry na zio kana hithi haisabu na kwata a ye ngusi. Wethi ya maa sina kwa point ya hika medicine. Kuhuna tuweka ni ngeke miao. Nundu na kwete komasa history ya na kisungua. Ne kie laini wa miao. Miaka 32 na kuma 1998, kuma 1996 mpaka 2001 na nauma na Kenya School of Law mpaka gilile na ile na hindi na bingu opisi gilile na ina na kume matukuni asuni dhito hindi ndiendeze na kuwa tangara na miao kutethe siandumena Makoani na dhukumami ya kate kumi kuko vika ngilile na kumi na ile niwo na yakania na laini usu wa kusila Makoani kotine noka commercial transactions na kuweka kwako kwa kuiko kotine ni kwethiwa na ene na tuika wakili wa museo muno wa kusila Makoani ma criminal naenda kotine ando matindi ya ombeta ni ngametane makwatiwe ngatano kwenye ndo kwa polisi mea kwate na yu silikali na yu mubea wa deputy registrar huona ndisile Makoani nesa waambia wanatuka unenga maandwa langi meudhina ndi matena mbea siya kuiba wakili kana pro bono briefs kuma kwa high court kuunga kwa tabalua kila mandi ingiwa Makoani ya silikali ya ndote thesi ya ndoa nundu imusioko sila Makoani ma criminal na yu Makoani ya su wanewa ndwithawa ile ulea nundu timbeza ukuenda yuwe sila ukitotea thesi ya inawasia Makoani maingi muno mpaka naweza kupika naweza kumana na Makoani yemwe na nengiwe ne wanetete ya ndutha ndatu mo waite Bishop Isiolo wetwa Bishop Luigi Lokati yu na newe Kwani ni ungaunga mie andu ala Makoatiwe megeta kisa kiu na ina history ya 10 andu na metoke ukethia ni mabitoka ni ameo tukathioka ni abolisi mpaka ndumakale kwa na yuu naeza kuhithia nene Kwani ninaengetu na njiye wanite thesi andu maume kolokolone mawaite Bishop na kwa ni mkatholik ila na njiye kwa registrana mwe Kwani njiyo na ni ndwa naeza anenge wakili unge nye na emio hithi kotine matukalama hati ndu na anenga nye notice ka ndiyo zisila na nokai njiye sekana registra ila wa njiye matapia anduasu meseli kana Mbaluka Kwani noise ndee kuosa na imone wa wakili onge maandhi ma lelo yola manengiwe mazite namba Mbaluka usoke kotini wa watu kotini ya lazima ndesi man koti Kwani yetwa chuma chati matukumati ndesi andwa suma la meke ya judge kana Mbaluka Kwani ndiye zetu etwise ile yani kina eto ba okwana lazima just weta ojwanga umi hoda siang loyosu kutone client ile okay bana tumo sanction ka tumo obe ka tumo se atwa mm-hmm. Ndo ilole Kwani anengetwe hata ethiando sina kwa ethia conscience yakwa mm-hmm. Ndio unbitikilia kuenda na utethe ya nguwe ni mano ye bishop yeah. Ane client namo nimeondali mana makaambia tunaoana yake beti mm-hmm. Ni bishop na ethia ndo na mundu muka mm-hmm. Tuibata na kana mundu watu ba mo ndo number 1 accused ai basi wange mamwathe na imama mama amuwa ye na ime etikila na ime aze kitumini kie mm-hmm. Wethi ya njiende na nundu kie mea andu ya woka wete kaa nime kie yeah. Na ntalo ya nduthi uke ya polisi andu anime kie mawe na usile Kwani mbaka mwiso na mea yundi usila unaina akola practice ya Makoani ndika asila angi ndika adhikoti nengi kuhu kumama tukwa suna na lea na ase license ya kwa ya kuyu criminal cases ndiyo mienda na nidhika commercial transactions wethi ya yu ni vina kusambona kotini ndithi usila Makoani mame thembesu mm-hmm. Kwa kubisi nikita kuandika mawakili maenda kotini usila Makoani mame thembesu mm-hmm. Kuhu istu ya kwa ya endea nila njie neka masters ya financial management kumanage mbesa na kumanage commercial transactions nene na kuando issues siya bank securities mm-hmm. Kana kumake sure mbesa siya nengana siya ile kwa ni sele kuungamewa ni security yoitha ne title yoitha ne number yoitha ne ngali any other security ya kusecure repayment of a loan ku naamina kusomea masters yesu ni nookie na individuals kwa bengi na bengi mbingi okwa mitoke
Sio tekeleza zaidi kwa liwaki Mbaluka ni wakili Musili ni mwana sharp na ni mwana focus na sawa document nzio ukaidia mbele Situ tu yuko Asia au kwa ametoki wewe dia wengine si anenga wewe mwingine tena wewe mwingine na tena ofisi wako ni waende yana wadhanda na wewe na mpaka ni bingwe branch binge kula bengino si dhana branch je kutu mnio ofisi masako ni ofisi teka ni ofisi Nakuru ni ofisi Garissa ni ofisi Matu mwingi Kitui na nani kitema wakili aingi maofisi ni asu umo ndio ukalika National Bank ukasia wenda kupingwa wenda kupingwa account ya company wewe certificate hizo ndio tumeomba lokaka ambao verify through sheria house kana register of companies kana nini sio umo ndio ukalika Family Bank ukalika Sidian Bank ukalika Caritas Bank ya Catholic hito ukalika Equity Bank ukalika Cooperative Bank banking binge to see sawa kesione kana ndio hito ni tumea ofisi wako kwa Mbaluka and Company Mount Mainge ma perfection of bank securities ko nenediwe nende na wewe usiwa kwa miaka hapo kubi o 10 na kendo neither na experience mbianu na neither ni established kwa the yani ni maofisi mako atawia pata kutia ni joke tumi nene si kwa kalanzi eti naona mbesa Situ si andu mama saku si tumeka naye na silia kutaidia nende ngakoma na neza kuinuka na asusuma itu amaitu maitu imwana Situ simindira skulu sina madhangu masema skulu si manga manga kumosi itena undosieka mawea itena mo itetedio ne county amaitu maithenyo ne kiu ni stima ni malelu sipitali Situ maithi makakosa ndawa amaka kuza manangi maka wa maka bimeka mata kwa randawa mata sio takendo mosema hospital private mata utaedeka o twese serikali ya national government na katiba kitu ka 2010 ni sia devolve ye funds sia kuweka maondo amwe kwa maofisi maito ma counties alama ungamewe ni governor na isia naona governor Situ meandu maito nayo uyidhia mbesa sio kwa ikayekiwa areas ita priority twina madhina direct mo face enendi tawo wakiu to takuwa kwa ndawa talelo nzio zio twa mafuno ma mundani sokoni kwa ile mo ile loko maitu masoko na mausi ukaedia environment ni nzio sindweza ile kwa sikio mukaso ukaedia mwana ndini watetheka mata kwetu governor enewa milioni mana thanda tu abangie project sia kwake sio ndia kako business sio sio kama kozu anoka kila mana matena maendeleo ende tu au over nini nuri tabi kai saya kwa ta utambidia anaenda utabia musia isi ya mobisi maku mundu edo bika mobisi ni maku meva na ende no tikwata utambidia na tisio kebia Okay, na sawa. Ubizi wa kwa ula main with the headquarters ni lobby. Bruce House, nambaya Bruce House nkulipa ya kumina ile ni ofisi deka Nelion Center ni ofisi Nakuru Equator House uenda kutona Garissa wetuona Maendeleo Plaza uenda kutona Masako twitha Ebron House uenda kutona Mwingi twitha Banista Complex uenda kutona Kitui twitha Ilako Building uenda kutona Matu twitha BD Building itwesilia kupungua ofisi Mombasa title sio mbaya sasa si perfect no mena issue sia leases menda au renews to a title deeds twende na twende wetu bingo ofisi Mombasa asante usiese kati kwa te utandidia netu sio kaingi bitu kitwende na ukewa wake Joel Kyatha Mbaluka Ngumbau Situ.